tumekusanyika hapa kama walimu ili tuonyeshe umoja wetu, kwa sababu serikali tumejaribu waangalie matakwa yetu lakini walitimiza jambo moja peke yake. Na tunasema sisi hatutarudi shule mpaka watimize hayo matakwa. Nyongeza ya mzahara kuanjiriwa permanently kwa walimu wa JSS na kuanjiriwa kwa walimu wengine 20,000. Wale wazazi ambao wanapeleka watoto wao mashuleni wajue hakuna mafunzo kwa mashule kabisa. Naona ni kama serikali inachukulia mgomo huu wenu kwa serikali, labda siku wachukulia serious nini. Serikali inatuchezea na wasipo Twitter wakiwa wametimiza hayo maneno yote, sisi hatutarudi shule. Thank you.